kuketi juu ya maji makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ili uwe na nguvu rohoni, unahitaji kujua na kutambua vitu tofauti na watu wengine. Unahitaji kuwa na fikra tofauti na watu ambao sio watu wa rohoni. Unahitaji kujua kitu kimoja unachokijua katika ukawaida, kijue tena zaidi ya ukawaida. Kama unaweza ukaona bahari, unaitwa bahari katika hali ya kawaida. Unapofika katika mfumo wa rohoni, unahitaji kuona bahari katika mfumo wa tofauti na vile unavyoona kila muda na kila wakati. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Samueli wa kwanza, miungu ya baharini au utawala wa kuzimu ambao uliotumika kwa kuangusha wapakwa mafuta wa Bwana. Samueli sura ya kwanza, sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema Wafilisti wakachukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dakoni, wakaliweka karibu na Dakoni. Wakachukua Mafilisti wakanyang'anya sanduku la agano, wakalichukua wakalileta katika nyumba. Hiyo ni nyumba ya miungu, na huyu Mungu anaitwa Dakoni. Pamoja tuseme Dakoni. Mungu Dakoni ni nani? Dakoni ni Mungu anayotambulika kwa design hii, kutoka kwenye kichwa chake mpaka kwenye kiuno chake. Huyu ni mtu mwanaume. Unapotoka kwenye kiuno chake kwenda kwenye miguu yake, basi ana mfumo wa samaki. Kwa hiyo kama unajua ya kwamba kuna nguvu wa kiume tu, wa kike tu, wapo nguvu wa kike, wapo nguvu wa kiume pia wapo. Ndio maana unaposoma katika Biblia, tulivyosoma na wewe katika Ezekieli ya 26, Biblia inasema kwa watawala au maprince wanayotawala katika bahari. Hao maprince hawa usifikiri ni wanadamu. Hawa ni viumbe ambavyo, mapepo ambayo yanayomiliki katika maji, ni lazima yawe na utambulisho wa vitu vinavyoishi katika maji. Kuna mtu mmoja anasema amen. Ndio maana katika Zaburi ya 73 tuliyosoma 74:13 tulisoma Jumapili, Biblia inasema ulipopasua bahari uliseti ulivikanyanga vichwa vya nyangumi. Nikakueleza wanapotaja nyangumi usione samaki, wanapotaja nyangumi wanataja mapepo yenye muundo wa samaki, wanataja majini yanayofanana na samaki, wanataja maroho chafu ambayo yana sehemu ya mwanadamu na sehemu ya samaki. Ni mapepo, roho ambazo zilizomwasi Mungu. Ila ingekuwa inaruhusiwa, siku moja ningewafundisha kitabu cha inaruhusiwa, sio kama ingekuwa inaruhusiwa, lakini siku moja tutafanya hiyo semina kidogo katika hiyo, au nguvu wametoka wapi. Nitakufundisha kwamba ni moja ya mabinti au wanaume na wanawake ambao waliokutana kimwili zaidi na malaika, ambao waliokuwa maashiria waliosuka wakati wa Mwanzo 6. Hiyo iko katika kitabu cha nabii Enoch. Kwa hiyo sipendi kwenda huko, lakini acha niongelee kwa namna ambavyo watu wote wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mapepo yapo. Wanapotaja wafalme wa baharini, sio watu kama wewe na mimi. Haya ni mapepo, ni majini. Na haya mapepo hayafanyi kazi yayo kama yayo, yanachagua watu, yanaingia ndani ya watu, na wale watu wanaanza kutumika kwa niaba yao. Kitu pekee shetani ambacho haweza akakifanya, shetani haweza akatengeneza mwili wa mwanadamu. Hapo tu ndipo Mungu kabisa akampiga shetani goli lisilo la kawaida. Lucifer ana mamlaka ya kutengeneza mwili wa mwanadamu. Sasa mapepo yale yanapotaka kuingia katika watu, huwa yanavua mili. Na ndio maana kuna watu ambao
wanayotumika. Moja, yawezekana ni mtu ambaye aliyouawa kiuchawi kabla ya wakati wake, wanaitwa miskule. Wanachukua mili ya miskule, wanafana, wanafanya nazo kazi, kwa sababu shetani hana mamlaka. Ndio maana nikaeleza siku moja hapa, ilikuwa ni juzi, nikasema kuna watu ambao wameishi na watu ambao waliokufa, lakini baadaye wakaja kujua ya kwamba yule mwanamke alikufa zamani. Na mtu anajiuliza, hapana, mbona sisi tumeoana kabisa, aliniambia wazazi wake hawapo, na tumeoana na tumekaa muda mrefu. Wakasema yule mtu unayosema yule ni mfu. Maana yake huyu mtu alikufa kabla ya wakati wake, aliuawa kimazingaumbwe, akachukuliwa mili. Hizo mili zinakuwepo kwa ajili ya Lucifer kufanya nazo kazi. Ndio maana nakataa usianguke kichwa chako kabla ya muda, na zaidi kama hujaokoka ni hatari. Watu ambao wanayouawa kabla ya wakati watakuwa wasaidizi wa Lucifer. Atajikuta yuko Marekani, lakini ni kimwili tu, ndani yake kuna kipepo tayari ndio kipo ndani kinafanya kazi, kwa sababu shetani hana mamlaka ya kuumba mwili. Lucifer hana hiyo nguvu ya kuumba mtu. Ingekuwa hivi tayari kungekuwa na watu wa Mungu na wa shetani tayari, lakini Lucifer hayo mamlaka hana, kwa sababu hiyo ni siri kuu ya Mungu tunayomwabudu. Haleluya! Sasa taifa la Wafilisti walikuwa na mungu wao. Huyu mungu nguvu yake ilikuwa inatoka katika bahari, ilikuwa inatoka katika bahari. Ilikuwa nguvu ya miungu ambao imesababisha mauaji makubwa sana sana. Nitakapoenda kuongea kwa wapaka mafuta wa Bwana, vita vya watu ambao wenye nyota kubwa zaidi, wakiwa na mafuta ya Mungu juu yao, asilimia kubwa huwa vinatoka sehemu ya bahari. Ndio maana nakwambia kitu kimoja, watumishi asilimia kubwa sehemu ambapo wanapopotezea nguvu yao ni kuanguka katika uzinzi. Kwa sababu kuzimu kunajua tukitengeneza mwanamke wa kwetu sisi wenyewe, tutampa fedha, tutampa uzuri, tutampa kila kitu, tutampeleka. Anaweza kawa supported kubwa, anaweza akasogea karibu na mtumishi, na mwisho wa yote akisha mwangusha mtumishi anakimbia, hamoni tena. Alipelekwa kwa kusudi, lakini atukuzwe Bwana, kwa sababu Mungu wa neema hata wewe atakuepusha na watu wabaya wa design hii, ili kwamba ukatimize maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo azetalia. Ndio maana asilimia kubwa, angalieni wanawake ambao wenye sura nzuri ngani nacheka ukianza kuomba wanalipuka, kwa sababu Lucifer huwapenda pia watu wenye sura nzuri. Je, wewe mwenyewe unajua sura yako mwenyewe? Mimi sijui nzuri mbaya, wewe mwenyewe ndio unajijua. Amen. Nasema wewe mwenyewe ndio unajua kwa sababu mimi sijui sura nzuri ni ipi, nyeusi, nyeupe, sijajua. Ile nimeshajua nzuri tu ni ya mke wangu basi. Unajua utanipigia makofi. Hata kama makofi. Wewe mwenyewe utajua ya kwako nzuri au mbaya, wewe mwenyewe wajua. Ile najua wote wale hapo wana sura nzuri. Ukiwa tayari na uzuri, uwe na uhakika umekuwa namba moja mashambulizi ya kuzimu. Kwa sababu shetani pia anawataka hawa watu kwa kusudi moja. Anataka kupitia wao awaangushe wengi, awatetemeshe wengi, na sifa yake izidi kujulikana. Mungu wa neema akuokoe katika hili. Dakoni ambaye ni mungu wa Kifilisti ambaye wanamwabudu, ambacho kiwiliwili hapana, kuanzia kiuno mpaka kwenye miguu yeye ni samaki. Kutoka hapa mpaka juu yeye ni mwanadamu ambaye ni mtu, tena mwanaume. Mungu huyu amewasumbua na kuharibu vitu vingi sana katika Israeli. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika mstari wa 3 na 4. Biblia inasema, na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dakoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana
wakamtua Dakoni, wakamsimamisha mahali pake tena. Sasa vita ni vita vya kichwa. Vita vilivyo hapa ni vita vya kichwa. Nani atamuinamia mwingine? Nani atamsujudia mwingine? Ni maombi yangu 2026 watu wakusujudie wewe, mashetani yakusujudie wewe, roho ya Dakoni kusujudie wewe, katika jina la nani? La Yesu Kristo. Biblia inasema wakamkuta Dakoni amepiga sura yake chini. Manake ametoka mali walipomweka, amemuinamia Mungu aliye hai. Watu walipoingia wakasema, hapana, kwa nini Dakoni unatuzalilisha? Kwa nini Dakoni unatufanyia hivi? Tulijua sanduku ndo litanguka, kumbe Dakoni wewe hauna nguvu. Nimekuja kukueleza hivi, hakuna miungu ya baharini yawezaye kutawala maisha ya yule aliye na sanduku la Bwana katika maisha yake. Unayo sanduku la Bwana kwa sababu ndiyo maneno ya Kristo yaliyopo ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako. Sema amina katika jina la Yesu. Hebu sema vita vya kichwa. Angalia kinachofuata, mstari wa 4. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dakoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dakoni na vitanga vya mikono yake viwili vimekatwa, hivyo vimelala kizingitini. Dakoni akasalia kiwiliwili chake tu. Vita vilivyo hapa ni vita vya kichwa. Sasa unajiuliza kwa nini Mungu katika uwezo wake wote anaamua Dakoni kuliko amzambaratishe Dakoni. Anachokifanya kwanza, anamkata kichwa. Wanakuta kichwa hicho ni kichwa cha nini? Huyu Dakoni walitengeneza kisanamu. Tumeelewana vizuri? Ni kisanamu kilichotengenezwa. Sasa Mungu angekipomoa na nyundo, angekipiga nyundo ili kwamba kiwe majivu, kiwe mavumbi, lakini Mungu hajafanya hivyo. Mungu kwanza anamkata. Bwana anaenda katika kitu ambacho ni cha juu mno, anakata kichwa. Maana yake anakata utawala wake. Mikono yake maana yake hatakuwa na nguvu ya kupambana tena. Manake Mungu anamkata kichwa, na kichwa tayari tumesema kichwa ni utawala, kichwa ni umiliki. Kama Dakoni atapigwa na kichwa chake kitakatwa, Wafilisti hawawezi wakapata tena msaada. Kama Dakoni atapigwa, manake mkija kuomba Dakoni hawezi kuwapa msaada kwa sababu kichwa chake kimeshakata. Kumbe ili kushinda nchi ya Wafilisti inahitaji kupiga kwanza Dakoni. Ukimpiga Dakoni ndipo kutatokea matokeo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa sababu Dakoni alikuwa ni mlinzi wa hiyo nchi. Watu wote walikuwa wanamwabudu, watu walikuwa wanaenda kutoa sadaka, watu walikuwa wanaenda kumwabudu. Lakini Mungu alichokifanya, kichwa chake kikatwe kwanza. Haleluya! Kichwa chake kiondolewe kwanza na mikono yake iondolewe tena, kwa kwamba hakuna tena msaada kwa watu wao, hautawasaidia tena. Natangaza kwa jina la Yesu, yoyote aliyokuwa amejifanya kama Mungu mtu katika familia yako, katika ukoo wako, katika mazingira yako, natangaza kwa jina la Yesu, vita vya kichwa chake yeye kitenda chini, na vitanga vya mikono yake vitakatwa. Ila wewe utaishi, wewe utafanikiwa, wewe utapiga hatua. Wewe ni wa Bwana, sio wa shetani. Sema mimi ni kichwa. Hapa ni vita vya Mungu na Mungu. Vita vya Mungu na Mungu. Kwa nini nataja Mungu? Huyu Mungu namtaja Mungu mdogo anayeitwa Dakoni. Huyu ni Mungu wa Wafilisti na Mungu wa Israeli. Yuko mbele ya sanamu, na yeye ndo aliyosema mimi ni Mungu mwenye wivu. Katika kitabu cha Kutoka 20 anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, msije mkawa na Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Watu wakakosea, wakamweka aliyotunga sheria ya kwamba sitaki kukaa na miungu mingine, wakamchanga na miungu mingine. Ndipo akadhihirisha, yoyote atajaribu kustangisha maisha yako, kuyachanga maisha yako na madhabahu ya kuzimu, acha Mungu wa neema kutetee. Acha Bwana ingilie kati, acha Bwana ingilie kati. Sema amina kwa jina la Yesu. Piga makofi yako mazuri kwa jina la Yesu. Mungu ndo alimwambia Musa,
ambia wana wa Israeli wasiwe na miungu mingine ila mimi tu peke yangu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Sitaki nichangwe na miungu mingine. Sitaki kuona masanamu. Sitaki kuona kitu chochote. Wafilisti lile hawakalitambua. Walipomweka hapo, Mungu mwenyewe akaanza kazi. Ikawa vita vya Mungu wa Israeli na Mungu wa Filisti. Mungu anayomiliki kila kitu na Mungu anayotawala majini. Lakini utukufu rudi kwa Bwana wa majeshi, yeye atupaye nguvu kila muda na kila wakati. Jina la Yesu libarikiwe sana. Amen. Na mtu mmoja amenyelewa vizuri. Amen. Kwa jambo la kwanza, ulimwengu wa roho, Mungu anakata kichwa, baadaye anakata mikono, anaacha kiwiliwili chake. Hajapambana kiwiliwili tena. Biblia inasema wakakuta kichwa kushoto na mikono kulia, kilichobaki kiwiliwili kilibaki tu. Sasa kwa nini Mungu hajashughulika na vingine? Alivyoshughulika navyo ndio vya maana. Hivi ndio vitu vya maana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa angalia kinachoenda kutokea. Mstari wa 6 Biblia inasema, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaribu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipaka yake na mipakani mwake. Sasa angalia, Pastor Esther, kabla Mungu hajaanza kupiga Wafilisti, anapiga Mungu anayolinda mipaka ya Wafilisti. Kuna mtu ananyelewa hapo? Kama Mungu anaamua kabla ya kupiga hiyo taifa, kwanza anapiga Mungu wa ile taifa. Akisha mpiga Mungu wa taifa lile, ndipo atatuma magonjwa. Kwa sababu kama atatuma magonjwa, miungu ile bado ingaliepo, shida itatokea. Ndio maana mara ya kwanza katika kitabu cha Kutoka, Biblia inasema hivi, Musa alipoenda kwa Farao mara ya kwanza, alipoenda kwa Farao mara ya kwanza, Musa kuna kitu alichosema. Biblia inasemaje? Naye Musa akawaambia, kesho hakutakuwa, yani hii nyumba yote itajaa vyura na vitu vingine na nini. Ukiendelea kusoma Biblia inasema kwenye majibu, Biblia inasema alichokifanya Musa na waganga na wenye akili wakafanya nao hivyo hivyo. Mungu alichoona ni kwamba nikiendelea hivi nitashindana na huyu jamaa, nitakuja kuonekana kama mimi sio Mungu wa. Sasa jambo la kwanza, nyoka ya Farao inahitaji kumezwa. Kwa sababu nyoka ikimezwa hawatakuwa na ulinzi tena. Kinachotakiwa leo, tutampiga mtu yule ambaye anayotumia mwili wa mtu kwa ajili ya kumtesa mtu. Kwa sababu kuna mtu anaenda kuchukua uchawi mahali, mapepo ya deka mwilini mwake. Angalia, Mungu akitaka kuokoa mtu, anaingia ndani ya mtu ili amokoe mtu. Shetani akitaka kumtesa mtu, anaingia ndani ya mtu ili kumtesa mtu. Kwa hiyo unahitaji kupiga roho iliyo ndani ya mtu. Baadaye sasa utamshughulikia ule mtu vizuri. Mfanye mtu awe dhaifu na utamshughulikia vizuri. Leo katika jina la Yesu Kristo, ndicho Bwana atakachoenda kufanya katika maisha yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu na Mungu anakubariki. Kabla ya kupiga hiyo nchi, Mungu anampiga kwanza nani? Anampiga Mungu wao kwanza. Anampiga Mungu wao kwanza, na baadaye anawapiga wao. Na baadaye wao ndio wanaanza kupata shida. Kwa hiyo maana yake Mungu alijua kabla sijaanza kuwatesa hao wanayomiliki kwenye hiyo nchi, lazima niwasababishie kwanza matatizo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Watu walisumbuka sana kwa sababu walikuwa hawana ulinzi wa Mungu tena. Ndio maana shetani kabla kumpiga mtu anamondoa katika uwepo wa Bwana, naye anapambana aondoke kwenye mfumo wa maombi. Utatumiwa wanaume wa giza, watapenda maisha yako, utazidi na wao, watakondoa kwenye utukufu, kwa sababu wanajua ukiwa kwenye utukufu hatuwezi kukupiga. Lazima uondoke kwenye utukufu ndipo atakapokupiga. Kuna mtu mmoja amenyelewa, hamutamkamata Samson mpaka mkate nini? Vinywele vyake vile 7. Kama bado nywele zake ziko kichwani kwake, hamwezi mkamkamata mtu. Hamwezi mkamalizwa au kapigwa kama mahali popote hawajakufanya wewe kuwa dhaifu. Usije ukajiona wewe ni bingwa kwa sababu unazidi na haupate mimba. Wewe ni mjinga kama wajinga wote hao. Sema amen.
Kwa sababu shetani anajua kadri unavyozidi kuzini, kuna vitu anaiba kwako, anakufanya kwa wa kawaida. Majira ya kuolewa yatakapofika, utaitaka ndoa kwa tochi. Bado unatoa mimba, unajiona bingwa, natoa ya 5 sasa hivi. Sawa, majira yatakapofika utatafuta mimba, hautaiona, kwa sababu walikuwa wameshachukua. Shetani na tabia yake, kadri unavyomtii ndivyo kadri anavyokuharibia. Usije ukasema wewe ni bingwa. Rohoni, mabingwa ni wale ambao wanayotii neno la Bwana. Ndio maana watakayoenda mbinguni pa sasa sio wale ambao waliomwamini Mungu. Hivi unajua hili? Watakayoenda mbinguni ni wale waliomtii Mungu. Kwa sababu kuamini Mungu hata mapepo yanaamini. Kuamini Mungu hata watoto wanaamini. Watakayoona mlango wa mbingu si waliomwamini Yesu tu, ni wale waliomtii Yesu. Kwa maana Biblia inasema yale niliyowaambia yashikeni, yatendeeni kazi. Kushika na kutendea kazi. Niangalie hapa. Chochote unachokifanya sasa kitakupa matokeo baadaye. Hakuna kuibia katika ulimwengu wa roho. Haipo. Ulimwengu wa roho, unachokipanda ndicho utavuna, unachokifanya ndicho utakapokea. Ulimwengu wa roho hatuibii. Subiri endelee. Hakuna kumpika Mfilisti. Ni lazima Mungu wake awe dhaifu kwanza. Mungu wake anapokuwa dhaifu, basi anaweza akapigwa. Ndio maana unapoona uzito wa maombi unazidi kusogelea maisha yako, uwe na uhakika ya kwamba kuna kitu wanataka wakusogeze mbali. Wakikusogeza mbali, wakisha kupata kwenye anga yao, kile watakachokutenda, unajua kuzimu kunajua. Wanaweza wakaangalia huyu mtu sasa hivi, tukionyesha Kifaransa tunasema symptom. Sijajua kwa Kiingereza inaitwaje. Dalili. Dalili. Nini? Dalili. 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 Sema huyu tukimwonyesha dalili sasa hivi ataomba. Sikilizeni. Huyu hatutamfunga kwenye vitu vitakavyomfanya ajijue size. Tutafuteni kitu ambacho hata kijua size, ambacho kitekaa ndani yake kinazidi kuwa ngome, ambacho hatajua kabisa katika hayo makosi yake anayoyafanya. Sasa unaweza kumwona mtu mwingine anazini na ana upako, anazini sasa anatabiria, anazini na anafanya vitu vya ajabu. Sio kwamba kuzimu kumesinzia, kunajua, ila kuna sehemu wanamfunga taratibu, kwa sababu wanajua tukieleza dalili fulani ya jambo atelewa, tutamwacha katika hili, na baada ya muda mpaka atakapokuja kustuka tayari tutakuwa tumejenga kitu kwa muda mrefu. Ndio maana shida unayolijua mapema na shida ambayo ni ngome katika ulimwengu wa roho ni hatari. Ndio maana mwanangu, unahitaji kuwa makini. Ulimwengu wa roho hatuibii. Mwambie jirani yako, hakuna kuibia katika ulimwengu wa roho. Natoa rushwa. Hata shetani hana rushwa. Ulimwengu wa roho unavyokuwa pale hakuna rushwa. Ulimwengu wa roho uko hivyo. Mungu wa neema tusaidie sana. Haleluya. Ndio waache kile kibaba ulichonacho. Ukiache kile kibaba ulichonacho. Menamisha kichwa changu chini tu. Mungu wa neema tubariki sana. Sasa tunaendelea. Kinachoenda kutokea hichi hapa. Si wamemkata Dakoni aliyokatwa kichwa ni roho. Hivi roho inakufa? Hapa. Manake inadhibitiwa tu. Mungu alidhibiti ile roho, kila kitu kiende vizuri. Tazameni sasa. Katika 31 Samueli wa kwanza 31 mstari wake wa 2.
Biblia inasema Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanaye. Wafilisti wakawaua Yonathan na Abinadab na Malkishua wana wa Sauli. Mstari wake naruka nasoma mstari wa 8. Mstari wa 8 Biblia inasema hata ikawa siku ya pili yake Wafilisti walipokwenda kuwateka nyara waliouawa, walimwona Sauli na wanaye watatu wameanguka juu ya mlima wa Gilboni. Sura ya 10:9. Wakamkata kichwa. Nauliza swali, mtu amesha kufa, kichwa mnakatia nini? Yaani dasteri, mtu amesha kufa, amekufa, kichwa unakikatia tena nini? Kwa nini wanakata kile kichwa? Mungu wa Wafilisti anaitwa Dagoni, na Mungu alimtenda hivyo, alimukata kichwa. Kile kisanamu ilikuwa ni udhaifu na ilikuwa ni jambo la aibu katika nchi nzima. Siku moja dada mmoja akaja na mtoto wake hapa, tuingana upande ule wa kule. Nikamwambia ule mtoto mdogo, alikuwa na umri kama miaka 4 5 kwa wakati 4, kwa sababu alikuwa hata hajaanza shule, kama 4 3 2020 kama sikosea. Akaja naye pale kwenye bado, wakati tunaomba Jumatano tu. Nikamwambia ule mtoto, alikuwa anatoka vibele fulani vikubwa sana, vikipasuka vinamuumiza sana. Amemeza dawa, umeenda naye hospitali, lakini hakuna kitu. Akaja naye baada ya kuzunguka pia kwenye ministry na huduma fulani. Siku hiyo na yeye na aliyowaleta ni Mama Precious, Mama Godwin. Akawaambia hebu twendeni pale kwenye kituo chetu cha maombi. Alipokuja nikamwombea ule mtoto, akaondoka. Nikamwambia muwe na amani, Mungu wa neema atamponya mpaka Jumatano nyingine aje hapo, huyo mtoto atakuwa salama. Akaenda Jumatano, nikamwona aliyetaka, akaniambia mtumishi, mambo ni yale. Nikamwambia mlete mtoto. Nikamwombea tena. Nikamwambia sasa, kwa sababu tutakuwa na maombi wiki inayokuja, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, siku 3, mpaka uje naye katika hiyo tarehe hiyo, huyu mtoto atakuwa amepona kabisa. Kaenda, nimepigiwa simu na Mama Precious. Baba, ninapokuambia ule mtoto nitafariti, kwao ni nyumbani iliyopo hapo Maizero hapo. Akaza baba hapa tunasema mtoto anaumwa, wampeleka paka hospitali. Unajua niliona kama aibu fulani hivi. Sasa mama wa watu na wiki iliyokuja kufuata Jumatano hiyo akaja. Aliponiangalia tu akaniambia, mchungaji, yaani mtoto hamna kabisa, anaumwa kuzidi paka vile ilivyokuwa. Unajua nilitulia nikamwangalia ule mtoto, nikamwangalia ndani ya moyo. Sasa kaza kuuliza Mungu, hasa Mungu, mbona unataka kufanyia vitu vya ajabu hapa? Kwa sababu mara 2 tayari, wiki 2 inasema nenda, atakaa sawa na akikaa sawa. Roho Bwana akaniambia, ombea maji kwenye chupa, mwambie kamnawishe hiyo maji na anywe. Nikamwambia kwa mara ya mwisho, nenda nichukulie chupa ya maji. Na nina uhakika ndio mtu wa kwanza katika huduma ya Jerusalem nimeombea chupa ya maji na nikampa. Akachukua hiyo akaenda. Jumatano hiyo aliporudi nyumbani, mtoto kwenye kulala, akamogesha ile maji, chupa akaweka kwenye na maji mengine akamogesha. Asubuhi yake alikuta maganda mahali palipokuwa vidonda, maganda yale ya kama vidonda vilivyokauka. Asubuhi yake ya Alhamisi, mpaka tufike Ijumaa, Alhamisi ya jioni, ili aje ibadani, kwa sababu tulikuwa na siku 3, ili aje ibadani. Mtoto yule sempot palikuwa vile vidonda vile kukabaka kama vingozi. Yule dada akaja
watu tuliowazao huko wanajua, kukaanza kutoka watu wengi sana huko. Walikuwa wanatoka kama timu ya watu 10 na ngapi, walikuwa wanatoka mtau. Wanatoka huko wakina Mama Maria, wakina nani, mtau walikuwa wanakuja kule. Kilichowafanya waje, kuna kitu kilitokea. Hapa nataka kusema kitu gani? Nataka kusema hivi, maana yake ni aibu kama Mungu wako hajafanya jambo ambalo linayosubiriwa. Ndio maana kama mimi kwa mtu mmoja nilijisikia vibaya. Je, Dakoni Mungu wao wa nchi nzima amepigwa. Ilikuwa ni dharau ya namna gani? Walizaralishwa. Mungu akitaka kutenda jambo huwa anazalilisha watu. Huwa anawazalisha watu. Mungu aliwazalilisha Wafilisti kwa kuonesha mimi ndio Mungu na hakuna Mungu mwingine. Ikafanyika hivyo katika maisha yako. Bwana wazalilisha wote ambao wanayojipiga vifua kwa ajili ya maisha yako. Wote ambao wanajipiga vifua kwa ajili ya maisha yako. Wote wenye sisi ni sisi. Bwana wazalilisha hao katika jina la Yesu Kristo. Awe mama mkwe, awe baba mkwe, awe ni shangazi, awe ni mjomba, awe ni kaka, awe ni wifi, awe ni mjomba. Yoyote ambaye anayejipiga kifua kwa ajili yako, acha Bwana wa neema amzalilishe. Haleluya. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa tunarudi ya kwamba wakati Sauli ameanguka, amekufa, vita vilikuwa kati ya Israeli na Wafilisti. Biblia inasema Sauli akafa, kiongozi. Sauli ni mfalme wa Israeli, akafa. Mtoto wake wa kwanza akauawa, wa pili akauawa, watoto watatu waliuawa wote. Watoto mfalme. Hiyo ndio jambo hilo la Zaburi hilo linayosema kwamba utamkanyanga simba na mwana simba. Sasa manake wamempiga baba, wamepiga na warisi wa kiti, wameanguka chini. Wafilisti asubuhi yake, baada ya siku 2, wakaanza kuzunguka kuangalia. Tunataka kuangalia nyara, manake waliokuwa na vitu vya dhahabu, waliokuwa na hizo panga nzuri, tuanze kuvichukua nyara. Wanapoenda kuokotokota, ndipo wakamuona Sauli yuko pale. Walichokifanya cha kwanza, wakatoa panga, wakamkata kichwa. Mtu aliyokufa ile wakakata kichwa. Sikiliza, kichwa chake kimepeleka wapi? Tazameni sasa kinachoendelea. Uone kwamba mstari wa 10 nasema wakaziweka, okay. 9, wakamkata kichwa, wakamfua silaha zake, wakapeleka wajumbe kwenda nchi ya Wafilisti pande zote, ili kutangaza habari nyumbani mwa masanamu zao na kwa watu. Sifa inarudi katika nyumba ya miungu yao. Wanajeshi waliokuwa wanapigana vita, ni kama hivi leo Tanzania wanapigana vita pale na mpaka na Uganda mfano. Wanaposhinda wanatuma wajumbe, nendeni tangazeni habari ya kwamba wale viongozi wale tumewaua. Biblia inasema nendeni mkatangaze habari ndani ya nyumba ya miungu zetu, semeni Sauli tumemkata kichwa. Maana yake kilichokuwa kinatakiwa, sifa iliyokuwa inatakiwa ni kichwa. Walimsalilisha Dakoni, na Dakoni ameamua kuzalilisha pia Israeli, nao wakakata kichwa. Ukiendelea na mstari wa 22, Daudi anasema, jamani, naomba kamateni watu, uweni watu, ili kwamba jambo hili lisijulikane dunia nzima ya kwamba mfalme wa Israeli amekatwa kichwa. Ni aibu, mfalme kakamatwa, kakata kichwa. Waliingia na kichwa cha Sauli na kichwa cha watoto wake, wanaweka juu, wanaenda kutoa sadaka, wanaenda kushukuru Dakoni, ulikatwa kichwa na Mungu wao. Sisi pia tumekata kichwa. Dakoni ametupa kichwa cha Sauli, na kataa kichwa chako kuingia kwenye nyumba za kichawi, kwenye nyumba za kiganga. Sema amina kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Jehova Mungu wa neema. Sema amina nzuri, na Mungu wa neema abariki maisha yako. Sema amina nzuri, neema Bwana abariki. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Haleluya. Jina la Yesu barikiwe sana.
Acha nirudi mstari wa 9. Wakamkata kichwa, wakamvua silaha zake, wakapeleka wajumbe mawakala, wakawapeleka mawakala waende katika nchi yote ya pande zote, waende katika nchi ya Wafilisti pande zote. Manake nendeni pande zote, tembeeni nchi nzima, toweni taarifa. Mungu wao alitupiga na sisi nchi nzima, Mungu wao alitupiga pia majipu nchi nzima. Tangazeni ya kwamba Dakoni ana nguvu Bwana, na sisi tumempata mtu, na sisi tumeua mfalme wao. Kwanza anzeni hiyo taarifa ndani ya nyumba ya miungu. Ndio maana unapokuwa unaomba au unaombewa, ukijikuta umefanikiwa, kabla ya kumwambia mamako na baba yako, nenda toa taarifa kwanza katika nyumba ya Mungu aliyokupa ushindi. Ndio maana Ibrahimu alikuwa ni mtu wa mafanikio, kwa sababu alijua hilo. Ameenda kupiga vita na amefanikiwa kupata ushindi. Kabla ya yeye kufika nyumbani kwake kumuonesha Sara matokeo, jambo la kwanza alikutana kwanza na Melkisedeki. Kwanza ndani ya nyumba kumshukuru Mungu. Mtu ambaye umepewa barua ya kazi, wamekomesha kwambia tumekuajiri, jambo la kwanza kabla mamako na babako hawajajua, njoo kwanza mshukuru Mungu. Hata uko peke yako hapa, na kushukuru Mungu yonipa mkataba huu. Kuna watu wamepokea mikataba hawajawahi kuingia na kazi. Uongo kweli? Walisaidiwa mikataba ya kwanza kazi wiki mpaka leo hawajawahi kuingia, kwa sababu watu ambao hawapo sahihi. Wanayoanza kwanza nyumbani mwa Bwana, baraka za Bwana zinaambatana na maisha yao. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri basi. Kwa hiyo mwalimu wangu, tunajifunza kitu hapa. Anapoanguka Sauli, sasa hapa subiri, huyu mtu amekufa tayari, wanasema kuna siku mbili, si vita vimefanyika, watu wamekufa wengi. Kwa nini hawajatuma taarifa katika nchi yote, jamani tumeua Waisraeli wote waliokuja vitani? Hapana. Maana yake hao Waisraeli wote walikuwa hawana usamani, walikuwa wanataka kichwa cha mtu kiongozi, walikuwa wanataka kitu cha samani. Ndio maana wanaleta taarifa, nendeni mtoe nini taarifa, ambieni kabisa Mungu ametupa kichwa cha Sauli na watoto wake 3. Sio yoye tu, na watoto wake pia tumewapata. Je, kuzimu hakukushangilia? Je, Dakoni baharini hakufanya pia sherehe? Naye alifanya nini? Alifanya sherehe. Kwa sababu gani? Aliyowapa ushindi maana yake alikuwa ni Dakoni. Mungu wa neema asaidie maisha yako. Mungu wa neema asaidie maisha yako. Nasema tena, Mungu wa neema asaidie maisha yako. Dharau sasa, angalia dharau. Wakaziweka silaha zake nyumbani mwa Mashidokia, huyu ni Mungu wao. Wakakitundika kiwiliwili chake katika ukuta wa Bethsheba. Moja, wamemkata kichwa wakakipeleka hekaluni, yani hekaluni mwao. Jambo la pili, wakachukua kiwiliwili chake wakakitundika kwenye ukuta. Hivi unaelewa ninachosema? Mungu wa Israeli naye alifanyaje? Alimkata kichwa Dakoni. Kiwiliwili wake chake akakitupia kule, na wao wamelipisha kisasi. Angalia mtu ambaye amekufa, mmoja hana kichwa. Kichwa ni zawadi kwa Mungu, Dakoni kimepelekwa. Pili, wanachukua silaha zake wanazipeleka kwa miungu mingine. Tatu, wanachukua kiwiliwili kilichobaki. Jamani, wanakigongea kwenye ukuta. Sijajua waligonga na misumari. Maana yake kuna mtu kiwiliwili kiko kwenye ukuta hakina kichwa. Watu wakipita wanasema, angalieni aliyokuwa mfalme wa Israeli. Walikuwa wanajidai wana Mungu. Kuna watu ambao ndoa zao zimeshaharibika, wanawachonda tu. Angalia leo, walijidai na
kazi, angalia leo. Alijidai na pesa, angalia. Kuna watu ambao viwiliwili vyao wameshatenganisha kazi, wametenganisha ndoa, yani kuna aibu tu ndani yao ambayo inayoonekana. Lakini Bwana wa neema, sema amen. Bwana wa neema ambaye arudishaye kilichotenganishwa, neema iliyotumika na Ezekieli itatumika pia leo. Bwana atarudisha mfupa kwenye mfupa, kichwa kwenye kichwa. Bwana atarejesha. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina. Kitu gani umekielewa hapa? Alichokifanya Mungu, hata shetani ukifanya pia. Mungu alikata kichwa cha sanamu ili ujue ule aliyokuwa sanamu sio nani, sio sanamu, ni kuzalilisha Mungu wao, na wao wamemzalilisha Sauli. Kiwiliwili kikapigwa ukutani, jua linakipiga kile kiwiliwili, kinatoa harufu, watu wanapita, jamani, harufu. Hajazikwa hata kuzikwa, hajazikwa hata kuzikwa, kimeweka, watu wanapita wanacheka, watu wanapita wanacheka. Ila nikuambie kitu kimoja, yupo mmoja alikubali kuzalilika kwa namna hiyo, ni Yesu wa Nazareti aliye hai, ili wewe usizalilishwe na mtu tena. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Manake sifa ya ulimwengu wa giza au utawala wa baharini ni kumzalilisha mtu, kuzalilisha maisha ya watu. Kuzalilishwa ndio kile ambacho ulimwengu wa giza unaofanya kwa mamlaka ya kuzimu. Isipokuwa Kristo, Mungu wa neema, akayaona haya yote, akaruhusu Kristo naye andikwe pale, watu wapite wamone, wamsarau, ili wewe usizalilike tena. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kichwa chako, hata kama kulibaki sekunde kwa ajili ya wewe kukata tamaa, Bwana wa rehema arejeshe matumaini katika maisha yako. Bwana wa neema arejeshe matumaini katika maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mstari wa 11 Biblia inasema, na wenyeji wa Yebusi ya Gileadi waliposikia habari zake, jinsi hao Wafilisti walivyomtenda Sauli, wakainuka mashujaa wote, wakaenda usiku kucha, wakatoa mwili wake Sauli na mili ya wanaye na kuiondoa ukutani. Sio tu yeye, na watoto wote wamezikwa. Pastesi, ukiendelea Biblia inasema, nao wakaja Yebusi na kuiteketeza huko, kisha wakitoa mifupa yao na kuziweka katika nchi chini ya mgwaji. Sasa wakafanya hivi kwa sababu mili ilikuwa imeshaoza. Walichokifanya, wakachukua hiyo mili, wakaiweka pamoja, wakaitia moto, nyama zote zikaondoka, wakachukua zile mifupa hizo baki, wakaenda kuwazika chini ya mti wa mkwaju, wakachimba shimo wakaweka. Walizikwa bila vichwa, vichwa vilibaki kama maonyesho kwa miungu. Chochote ambacho kiko kama maonyesho katika kandi ya giza, lazima uombe ukifute na kiondoke katika utambulisho katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, kuzimu ukiamua kumzalilisha mtu, kunamzalilisha mtu vibaya sana, na sana sana wale ambao wanayojiita wao ndo wa moto, fire, wale ambao mbaba katika jina la Yesu moto. Shetani anatafuta hao kwa sababu tayari wana sifa, na yana watafuta ili akiwaribia sifa yao itaharibika. Mungu wa neema hata ruhusu kichwa chako, Mungu wa neema hata ruhusu kichwa chako, hata kiruhusu kichwa chako, hata ruhusu kichwa chako kiharibikiwe, wala kutokee jambo lolote la wewe kupata matatizo. Mshangilie Yesu Kristo, Mungu wa neema. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Dakoni ndio Mungu ambaye aliyomwangusha Samsoni. Dakoni ndio Mungu aliyomwangusha Samsoni. Ndio Mungu ambaye aliyomwangusha Samsoni. Ndio maana wakati wanamkata Samsoni nywele, Biblia inasema katika kile kitabu cha Waamuzi 14, Biblia inaelezea pale 17, Biblia inaeleza ya kwamba Samsoni walimtoa
wakamlete hekaluni ili wafanye sherehe kwa Mungu wao Dagoni. Moja ya maombi ambayo namwomba Mungu ni kwamba na kuomba jina lako lisizarilike kwa sababu yangu. Na kuomba jina lako lisizarilike kwa sababu yangu. Ndio maana nilimwambia Mungu, ukiona kwamba mbele yangu nitakuja kuanguka dhambini, Mungu nakuomba tufanye mkataba, niue hapo ili nisianguke dhambini, nisije nikawa chanzo cha maumivu ya watu wengine. Unajua watu wanayemwamini Yesu kwa sababu ya Apostle John hapa leo, wakisikia jambo lote mbaya, mioyo ya wangapi itakatika? Wangapi wataumia? Kuna watu watakataa kuamini. Ndio maana nilimwambia Mungu, ukiona kwamba niko karibu, unanyangalia kwamba huyu kijana huyu nitakuja kumpoteza au kuumiza watu wengine, nichukue niwe katika ufalme wako kuliko kuwa jiwe litakayouangusha watu wengine. Kwa maana yake sipendi kanisa la Bwana au mtu kukata tamaa kwa sababu yao, kwa sababu ya tabia. Watu wasije kusema ndio hao watumishi hao, ndio hao watumishi hao, ndio hao watumishi hao, ndio hao watumishi hao. Bwana akinichukua mapema katika hili, utukufu rudi kwake. Sina woga na kifo, ila ni moja maneno nilimwambia Mungu. Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu usikubali wewe ambaye mwenye sifa kuwa chanzo cha kuwarejesha watu wengine nyuma. Vita ambavyo tulivyo navyo, kadri unavyozidi kupanda juu, ndivyo shetani anakutafuta ili watu wengine waumie, ili watu wengine wapoteze maisha. Na ndio maana unahitaji kuwa na uhakika na Kristo, unahitaji kutembea na Kristo katika uaminifu. Shetani anatutafuta, shetani anatuwinda, lakini atukuzwe Bwana tupaye ushindi katika kila jambo. Atukuzaye Bwana tupaye ushindi katika kila jambo. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mungu wa neema atubariki sana. Jina la Yesu litukuzwe sana zaidi. Mfumo wa kuzimu, uwezo wa baharini, miungu ya baharini inapambana na wapaka mafuta, kwa sababu kama unakuwa mpaka mafuta, jambo la kwanza unaanza kufanikiwa. Waliopaka mafuta huwa wanafanikiwa. Unaposema nimeokoka, na nakwambia hapa kwamba wewe juu yako na mafuta ya kitume, unasema ndio nina mafuta ya kitume juu yako, maana yake kuzimu kunaanza kutetemeka. Biblia inasema ya kwamba Wafilisti waliposikia habari ya kwamba Daudi amepakwa mafuta ili awe mfalme, ndipo wakachukua silaha zao kwa ajili ya kwenda kumpiga vita. Hawapiki vita watu ambao hawana kitu ndani yao. Kama kuna watu wengine wanasema mbona watu wengine wanafanikiwa? Ndio, anaweza akawa unaona mafanikio, hamna mafanikio. Kuna watu wengine hawana chochote, shetani anakitafuta ndani yao. Wewe una kitu ndani yako, ndio maana unatafutwa. Ndio maana sasa ukishajua una kitu ndani yako, ndio maana vitu unavyo unahitaji kujifanya pia kujitoa mwanga kwa Bwana, ili mwanga huo uzidi kuangaza na maadui zako wakimbie mwanga wako. Jitoe kuwa, sikiliza, yani mimi ni kafara ya Bwana tayari. Hujanielewa? Yani nipo tayari katika jambo lolote, katika chochote, bila katika lote, kwa ajili ya kuheshimisha aliye hai. Watu kama hawa sasa ndipo ushindi unakuwa karibu. Hauwezi ukashinda kama hujajaribiwa. Hauwezi ukashindwa ukapiga vita na ukawa shujaa au ukawa mtu mwenye nguvu kama hujapitia katika haya. Ukitaka kwenda juu unahitaji kupata vikwazo, na hivyo vikwazo unahitaji kuviruka, na vingine vitakuangusha. Unaanguka ila hujatenda dhambi. Hivyo umenielewa kabisa? Unaweza ukaanguka na usitende dhambi. Maana yake nini? Kama naamini ya kwamba huyu mtu ananiambia anahitaji kunipa pesa kwa sababu nina njaa, ni bora nianguke katika hiyo njaa, ni bora nibaki na hiyo njaa kuliko kuchukua pesa haramu. Nimeanguka sawa, lakini nitainuka tena kwa sababu nina uhakika. Matumaini yananipa uhakika wa kuishi. Unahitaji kuwa na uhakika na Bwana. Wanayoshinda ni wale waliopambana na misingi ya kuzimu, watu waliopambana, watu walioshinda. Wewe umeshinda nini?
Mungu akupe nini na umeshinda kitu gani? Kama ni uzinzi unazini, kama umbea unao, kama ni ulevi unao. Sasa unataka Mungu akupe kitu gani? Mungu anawapa watu vitu walioshinda, wanayofanana naye. Mungu wapa watu vitu walioshinda. Yesu hajawahi kupewa jina lipitayo majina yote kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu. Ni kwa sababu alishinda mauti, kwa sababu alishinda kuzimu, kwa sababu alishinda. Kuokoka hakukupa uhakika wa kushinda na kupewa vitu vya thamani. Sema amini kwa jina la Yesu. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yehova Mungu wa neema ni hai. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu. Unahitaji kuwa bingwa, unahitaji kuwa bingwa, unahitaji kuonekana ya kwamba umeshinda na unastahili kupewa kitu, na unastahili. Sasa tuulize swali ya kwamba unastahili 2026. Wewe unastahili katika jambo gani? Unastahili katika umbea? Unastahili kupewa kitu gani? Kwa umbea au kwa maneno machafu au kwa tabia ya kuwasema watu? Badilika, mbingu itabadilisha maisha yako. Badilika, mbingu itabadilisha mtazamo wako. Badilika, Bwana atakusaidia. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatutamtisha shetani kwa sababu ya lugha zetu. Tunamtisha shetani kwa kile kilichopo ndani ya maisha yetu. Imani na uhakika, imani na matumaini. Nina imani na natumainia Bwana. Unahitaji kuwa na imani na mtumainie Bwana. Kama upo tayari kudhalilika, haupo tayari kuheshimika. Kama upo tayari kudhalilika, hauko tayari kuheshimika. Walioheshimika ni waliodhalilika. Walioinuliwa ni wale walioshushwa. Waliopanda ni wale ambao walioshushwa kwa nguvu. Wale ndipo Bwana akawapandisha. Mungu anakubali ya kwamba muda mwingine tuvamiwe, tushambuliwe, lakini tusipoteze matumaini. Tofauti ya imani na matumaini. Unaweza ukawa na imani lakini hauna matumaini. Na wanayoishi sio mpaka wenye imani, wenye matumaini ndio wenye nguvu. Unaweza ukawa na imani ukaanguka, mtu wenye matumaini akakupita. Kwa sababu aliye na tumaini ana uhakika. Hata kama leo nimesema nina uhakika, pale Bwana atanisemea hapa Mungu atasema. Nilimwambia mtu mmoja, mimi nina matumaini na Mungu ninayomtumikia. Kabla mwaka huu haujaisha, ule Bwana atasema kwa ajili yangu. Kabla mwaka huu haujaisha, Bwana atasema kwa ajili yangu. Hilo sio imani, hiyo ni matumaini katika Mungu niliyomwamini. Unahitaji kuwa na matumaini katika Mungu ya kwamba nina uhakika, hata kama iweje, nina uhakika. Unatumainia nani? Ninamtumainia Bwana. Nina uhakika na haki zake, nina uhakika na haki za Bwana. Bwana akiahidi atafanya. Watakusema tulia, mbingu itasema kwa ajili yako. Mbingu itatengeneza kwa ajili yako. Mbingu itakurekebisha. Mbingu itaweka sawa. Wanadamu wanasema uongo uende spidi, lakini ukweli uja taratibu. Wacha waende spidi, wewe uwe na matumaini katika Bwana. Mtumainie Bwana katika kila njia. Unahitaji kuwa bingwa. Kuzimu kutakushambulia, kuzimu huko kutakushambulia. Watatamani kukudhalilisha, watatamani kabisa wakudhalilisha kabisa. Wanapotamani kukudhalilisha, uwe na uhakika kiwango cha kuinuka kiko mbali na maisha yako. Uwe na uhakika kiwango cha kusimama hakiko mbali na maisha yako. Unawaangalia unasema tu ndio. Haleluya. Umefanya ndio msemavyo. Nilijifunza hizo kwa babangu. Yes. Wanasema wewe umeambia watu wasilipe kodi. Ndio, wewe wasema. Wewe ndo unasema mfano wa Wayahudi. Ndio, wewe ndio umesema. Unajua tuna mamlaka ya kukua na kuachia. Hayo mamlaka kutoka kwa Bwana, sio kwa wewe. Ndio. Wanaye na matumaini na Bwana. Wanajua haki ya Bwana. Haki ya Bwana itasimama. Haki ya Bwana itasimama. Haki ya Bwana itasimama. Unapoona dharau, kumbuka nilichokwambia. Mfumo wa bahari, mamlaka ya bahari imeshasimama. Nia kukuharibia kila kitu. Watapiga sifa yako, wataharibu kila kitu. Atakaye kutetea sifa yake, huyu
ni mjinga wala jitambui, na Mungu hatakuwa Mungu wake. Anayotaka kabisa sifa yake iwe na nguvu, acha sifa iharibike. Wanadamu akiharibu sifa, Bwana anakuandalia sifa ya kwake peke yake. Sasa ukianza kutetea sifa yako wewe, utapoteza kila kitu. Acha waseme wanavyoona wao, acha waongee wanavyoona wao. Cheka, piga hatua, subiria nyakati za Bwana. Haleluya. Kuzimu kazi yako ni huko, kuzimu kwa barini, sifa, kuharibia watu sifa zao, kusalilisha watu. Shangilia vizuri kwa jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa jina la Yesu. Mungu wa neema abariki maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu wa neema abariki maisha yako. Unahitaji kuwa na matumaini. Jina la Yesu barikiwe sana. Unahitaji kuwa na matumaini. Unapo wanadamu wanaanza kukusema sana, unahitaji kuonyesha matumaini yako katika Bwana. Sikiliza nikueleze. Nimekwambia kuna tofauti kati ya imani na matumaini. Na tumaini, unajua ndio maana Biblia inasema tumaini haitayarishi. Tumaini haitayarishi. Kutayarisha maana yake ni kutayariki. Aliye na tumaini anajua, nina uhakika hata iweje. Ndio maana Mtume Paulo anasema ishikieni ungao la tumaini lenu. Unajua ungao, nimemsema Bwana, yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana katika hili sijibu A, sijibu B. Shikilia. Baki kimya. Baki kimya. Baki kimya. Baki kimya. Hii ndio tumaini. Vita vya bahari vimeharibu vitu vingi. Ndoa za watu, sifa mbovu, ndoa zikachika. Baada ya muda watu wakaja kujua ni uongo. Hizi sifa za kuzimu, kazi ya bahari kusababisha, nimekwambia inasababisha aibu, kuharibikiwa, kusarilishwa. Sio wewe tu, itakugusa wewe mpaka na familia, itakugusa wewe mpaka na watoto, itakugusa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mama Mtempo ni shahidi. Siku moja mke wangu alikuwa analia, pastesa anasema kuna watu walikuwa wakimwona Iskambia wangu huyu wakati mdogo, wanakanyanyua hivi na mkono mmoja. Wanasema katoto Kenya kana hata uzito. Akija nyumbani analia. Mimi nikamwambia mke wangu tulia. Ni kwa sababu chakula chenyewe sisi hatuna. Hata kifua chenyewe utanyonyeshaje wakati unakula ndaga? Hiyo maziwa yenyewe kunyonyesha Iska hata toka wapi? Lakini kwa sababu mimi nikiongea kwa leo, mtu mwingine nampigia Mama Mtempo, anamtia moyo. Mama, acha Mungu lakini hamna. Sikiliza nikueleze. Yote yale nilijua sio yeye wanatafuta. Kuzimu kulikuwa kunatafuta mbaya ongee. Lakini hapo kinywa changu kilikuwa kimefungwa kwa kusudi moja. Nilijua anayotafutwa hapa sio yeye, natafutwa mimi. Niongee. Ukiongea vizuri kwa ajili yake, anampendelea mke wake na ametusema uongo. Ukiongelea wengine vizuri, atasema mimi sipendwi, ndio maana tete nikabaki kimya. Mungu akupe hekima ya kutatua changamoto katika maisha yako. Mungu akupe hekima ya kutatua changamoto katika maisha yako. Ndipo utakapopaa, ndipo utakapopaa, ndipo utakapopaa, ndipo utakapopaa. Sijamwona mtu kumshika leo sasa hivi kama Yoshefati wanamshika hivi. Hakuna. Kwa sababu kimwangalia tu wenyewe unaelewa huyu ana afya. Si Mungu ameshafanya tayari. Kila jambo lina wakati na majira yake. Kila jambo lina wakati na majira yake. Kila jambo lina wakati na majira yake. Kama uko tayari kusalimika, Mungu atakuinua.
Wafilisti walipomkata Sauli kichwa walijua wamemaliza, lakini hawakujua Bwana alimwandaa mtu mmoja ambaye ni hatari, anaitwa Daudi, kwa ajili ya kuwamaliza na kuwapiga. Hakuna mtu aliyowapiga Wafilisti akawapiga na kuteketeza miungu zao. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Vita vilivyompiga mume wako, wewe ndio utavimaliza. Vita vilivyompiga mke wako, wewe ndio utavimaliza. Vilivyompiga baba yako, wewe ndio utavimaliza. Vilivyompiga mama yako, wewe ndio utavimaliza. Sema haya ya kwa kuzimu. Tukashangilia, tumemua Sauli na watoto wake, nani atakuwa tena mfalme? Wakati watu wanasema wamekumaliza, Bwana ndio maana alikuandaa wewe. Walisema hiyo familia, tumekamata babake, tumekamata mama yake, sasa hakuna kufanikiwa. Hawakujua ya kwamba wewe kuna sehemu Mungu alikuandaa ili uchipuke wewe. Sasa wewe umechipuka tayari, mafuta ya kitume yapo juu yako, umeitwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakafurahi, tumemua Sauli, tumemua mtoto wake wa pili, wa tatu, wote tumeoa. Kiti kimebaki wazi, hakuna mtu wa kutawala. Daudi alikuwa ameandaliwa tayari kutawala. Wakati Sauli anapigwa, Daudi tayari ameandaliwa. Sikiliza, vita vilivyompiga baba yako havijakukuta wewe, kwa sababu uliandaliwa na Bwana ili ukawe ili ukawe mwokozi. Wewe ndio utaokoa. Haleluya. Biblia inasema, ukiendelea kusoma Biblia hii, Biblia inasema Daudi aliwapiga Wafilisti mpaka akateketeza miungu zao. Wafilisti walifika muda wakaanza kuchukua na wao miungu zao. Kwa sababu sina na muda wa kuhadithia hiyo, lakini acha nieleze tu. Ilifika muda Wafilisti wamepigana na wana wa Israeli, Daudi akawapiga na wao wakafuata. Tunahitaji na sisi kuchukua sanamu zetu twende nayo katika uwanja wa vita. Walipofika, Daudi akawatandika, akakusanya miungu zao, akazitia na moto. Sauli sio Daudi, sio kichwa chako. Wewe ni mtu mwingine tofauti. Hebu sema, mimi ni mtu mwingine tofauti. Sema kabisa, sio kichwa changu, mimi ni mpaka mafuta wa Bwana. Unajua umechaguliwa kumaliza vita ambavyo vilivyowashinda watu wengine katika familia yako. Unasema amina katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sikiliza nikueleze kitu kimoja. Unaweza kusema, mbona tuko 7, mbona tuko 10 katika familia? Sema nakupa kitu cha wewe kushika hicho. Sasa unaweza kusema, mbona sisi wote tumeokoka sasa? Mama kaokoka, baba kaokoka, watoto wangu wote wameokoka, kaka zangu, ndugu zangu. Sasa nani ambaye atakuwa kiongozi? Iko hivi. Katika wana 12 wa Israeli, asilimia kubwa huwa tunasema Yusufu tu peke yake. Si ndio hivyo? Nasema utakuwa Yusufu wa nini? Wa familia. Kwa Yusufu wa familia hakondoe ukubwa wa Ruben, wala kondoa ukubwa na sehemu ambayo Yuda alionayo. Angalia kadri inavyokuwa. Kila mmoja ni lango la kuokoa familia kwa nyakati na majira yaliyoamriwa. Yusufu aliandaliwa kuwaokoa katika njaa, ila hakuandaliwa kuwa mfalme. Ndio maana Yesu hakutoka kwa Yusufu, alitoka kwa Yuda. Maana yake kila mmoja na lango lake. Muda ulipofika, Yesu alitoka kwa Yuda akaokoa pia ulimwengu. Amen. Umeelewa vizuri? Kama umemwona Yusufu amefanikiwa, wewe unaweza ukawa ni Ruben. Wewe unaweza ukawa ni Zabuloni. Usiwe na wasiwasi, una sehemu yako pia. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ila Mungu alichungulia, akaangalia, akasema ningemtuma, njaa itakuja miaka. Kwa hiyo katika plani ya Mungu, Mwalimu Magota, plani ya Mungu, njaa itakuwepo miaka kadhaa. Sasa akaangalia Yusufu, akasema huyu ana moyo wa kushinda zinaa. Hebu fikiria, kama Ruben alikuwa na uwezo wa kuchukua mke wa baba yake na akakutana naye kimwili, je, wangemtuma kwa Potifa? Unaelewa vizuri? Niendelee kabisa. Kuna kitu nataka kuelewa hapa. Angalia na kueleza hivi. Yaani Mungu sema sinataka nikwambie jambo. Yaani Mungu amemchagua kila mtu kwa kusudi la kusaidia familia kwa wakati na kwa muda wake.
Kila mmoja ana mission, kazi yake ya kufanya. Ndio maana akikwambia wewe ni Yusufu, usifikiri ndugu zako wengine hawana nafasi. Hapana, na wao wana nafasi ya kuja kukusaidia kwa wakati fulani. Ndio maana Yusufu, Mungu alipomchungulia akaona moyoni mwake ni kijana mwenye uwezo wa kushinda zinaa. Nikimtuma Ruben mzaliwa wa kwanza hapa, yani angebaki kwa Farao. Kwa nani? Angebaki kwa nani anaitwa tena? Kwa Potifa. Angebaki kwa Potifa. Yule angebaki. Kama mtu ana uwezo, haogopi mke wa baba yake, mama yake mdogo kabisa, anayolala kitanda kimoja na baba yake, kaenda kumchukua, kakutana naye kimwili. Jamani, Mungu akaangalia, huyu kwenye hivi vikwazo, huyu hapana, huyu nimweke pembeni. Akaangalia, nikimchukua Simeoni na Lawi, akasema hawa wawili, hawa wana hasira, hawa watamua mke wa Potifa. Huyu wana hasira, hawa watamchinja kwa sababu wana uwezo wa kuua. Walipomkosea tu dada yao Dina, watu wawili waliua nchi nzima, watu hawa wawili. Sasa fikiria, ndiye yeye yupo kwa nyumba ya Potifa, na wakati ule mke wa Potifa alimkamata kwenye nguo, akabaki na nguo, asingemua ule. Ule angemchinja mke wa Potifa. Mungu akasema huyu simpeleke. Huyu ni hatari kabisa. Huyu aweza akaokoa hawa. Akaja kwa wanne, sema nitafikia hapa lakini. Sema Akaja kwa wanne Yuda, akasema huyu ndio kabisa, hamna kitu. Humu ndani ana mbegu tofauti kabisa. Kama ana uwezo wa kulala na mke wa mtoto wake mwenyewe, huyu hamna kitu. Kwa sababu huyu akikaa mwenyewe tu, matamanio yake ilikuwa na wanawake tu. Yuda amefiwa na mke, ila akili zote anaenda kwa makahaba. Mungu akasema huyu ataharibu kila kitu. Huyu abaki hapa. Niende watano. Mungu akubariki sana. Nitaendelea nayo Jumapili. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kesho nitaendelea nayo. Maana yake nini? Lakini ila halikumfanya Yusufu kuwa mkubwa kuliko wote. Ila majira yalipofika, ilibidi Yuda awe kaka yao tu. Na Biblia inasema ufalme utakaa kwa Yusufu, utakaa kwa Yuda tu. Ingawa makosa, kwa sababu alijua huyu kutoa wafalme na kulua mfalme ni sehemu yake. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Ndio maana Israeli wanapoingia katika nchi ya Kanaani, na wakati wanakufa waamuzi wote, Joshua anapokufa, Mungu anamwambia Yuda, simama sasa, tetea ndugu zako. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Baada ya Joshua kufa, ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza, soma hapo. Baada ya Joshua kufa na watu wote kufa, Mungu anaongea na taifa la Yuda, yani kabila la Yuda. Anasema sasa, simameni nyinyi, teteeni ndugu zenu, nendeni mshambulie sasa. Mungu akaongea tena na mtu mmoja, akaongea na kabila. Muda wa Yuda ukafika. Ilipofika wakati wa kutafuta Walawi, hawajenda kwa Yuda, wakaenda kwa Walawi. Umenyelewa vizuri wa kutumika kwenye madhabahu. Mungu akuchukua pia kwa Yusufu, akachukua tena kwa Walawi. Maana yake kila mtu ana sehemu yake, kila mtu ana maisha yake. Ukisikia unasema wewe ni Yusufu wa familia, usindoa mapembe kama wewe ndio una kila kitu, hawa ndugu zako ni bure. Uongo. Maana yake sema amen. Sema amen. Maana yake hivi, kuna nafasi Mungu amekuandalia, utawaokoa wale ndugu zako, ila ndugu zako pia wana sehemu, nao watakokoa pia kwa namna yao. Unaona hapa sasa wale ambao mimi ni Yusufu. Zamani na mimi nilikuwa najua tu hivyo, wewe ni Yusufu. Nikaanza kusema Mungu wangu, mbona hii imekuwa kali sana? Mimi naomba tu kila mmoja akawe na sehemu yake sawa sana Bwana alivyomweka. Je, wote ni Walawi? Hapana. Wote ni wafalme? Hapana. Mungu wa neema akubariki sana. Sasa tutaenda kuomba, tutaingia kwenye maombi. Na maombi yetu zaidi, tutamuinua Mungu juu ya hizi miungu. Leo hatupambani na chochote. Leo tunamtukuza Bwana tu. Wewe ndiye Mungu uliomba mbingu, ukaomba nchi, ukaomba bahari na mito na kila kitu. Jina lako litukuzwe milele na amina. Yani leo tunamtukuza yeye tu. Haleluya. Leo hatupambani na chochote. Leo tunamtukuza tu Mungu yule. Wewe ndiye kila kitu. Wewe ndio fikra na maisha yetu. Leo hakuna leo ni Mungu.
lako libarikiwe. Wewe ndiye kila kitu, wewe ndiye. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Utamwambia Baba, ninakuinua kwa sababu najua niliandaliwa kwa kusudi, niliandaliwa kwa nyakati hizi, niliandaliwa kushinda, niliandaliwa kuchukua, inaitwaje ile, kuchukua mwenge wa familia. Mtu mmoja anasema amen. Ule mwenge leo unatembea na utafika kwenye maisha yako, wewe utainua juu. Haleluya. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Utamwambia Baba, ninakuabudu na ninainua jina lako juu ya utawala wa kuzimu kwa baharini, kwa sababu najua wewe ndiye uliyomtoa Yona, nabii Yona, wakati alipokamatwa na hiyo nchi kubwa ya kuzimu, ulimtoa katika ile bahari. Ninaabudu jina lako leo tunamwinua Mungu atendaye miujiza. Leo tunamwinua Bwana afanyaye mambo ya ajabu. Leo ni siku ya kumwinua aliye hai. Sema amina katika jina la Yesu. Leo hatutakuwa na shambulia. Leo tunakuja kuambia yale mashetani ya kwamba tumemwamini aliye mkubwa, anayopigana kabla sisi hatujaanza kupigana. Tumemwamini yule aliye juu, aliye bora kuliko miungu yao, aliye bora kuliko. Unasema nimekuja kumwabudu Mungu yule aliyojitoa kafara kuliko kafara zote zilizotolewa chini ya bahari kwa ajili ya maisha yangu. Ninamwabudu Mungu ambaye madhabahu yake yapo juu kuliko madhabahu yote. Yeye ndiye na hakuna mwingine na hatatokea. Yeye ni yule aliyokoa naye ataniokoa. Haleluya. Simama kwa miguu yako sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Hebu mwalimu nisomee mstari tuombe nao kwanza. Tutakao na utaji. Zaburi. Zaburi ya 74 tulisoma juzi. Naomba ana mic tena. Ndio tutakayokuwa tunamwabudu naye Bwana leo. Wewe uliopasua bahari. Ndio hivyo. 74. Mungu aliyotumia nguvu kupasua bahari alijua ni kwa sababu gani. Mwalimu akisoma, yeye anayesema wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako. Maana yake bahari upasuka kwa nguvu tu. Kama hakuna power, bahari haiwezi kupasuka. Sasa yule ndio yule ndio tunamuinua leo. Wewe uliyopasua bahari kwa nguvu zako. Ninakuinua kwa sababu ninaamini hakuna bahari itakayosimama mbele ya maisha yangu kwa uweza wa nguvu zako. Bahari yote ilikuwa mbele yangu, ninaamini ya kwamba itapasuka. Kuna mtu mmoja anasema amen. Pamoja nawe Bwana nina uhakika. Jina la Yesu barikiwe. Hebu mwalimu soma. Anasemaje? Zaburi ya 74 mstari wa 13. Ndio. Wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako. Kwa hiyo bahari haiwezi kupasuka mpaka nguvu ya Mungu ifanye kazi. Haleluya. Tutaomba na hiyo kwanza. Haleluya. Umeketi mahali pa juu palipo inuka, wewe ni Bwana. Umeketi mahali pa juu palipo inuka, wewe ni mfalme.
Tutaimba wote kwanza umeketi. Rado la praide la stete maino. Nyosha mikono yako kidogo tu, sio sana. Hiyo ni ishara tunamwambia Bwana tuna surrender. Hiyo ni ishara ya kumwachia Bwana kutenda kazi yake. Bwana akamwambia Musa, wewe nyosha mikono yako tu. Haya mengine niachie nitayafanya. Mikono yako losa praide losa ile. Hallelujah. Mikono yako ikawa ni ishara hiyo. Umeketi mahali pa juu palipo inuka, wewe ni Bwana. Tunaimba wote umeketi kama go. Umeketi mahali pa juu palipo inuka, wewe ni mfalme. Imba tena umeketi. Umeketi mahali pa juu palipo inuka, wewe ni mfalme. Rudia tena kwa mara ya tatu. Umeketi. Umeketi mahali pa juu palipo inuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu Jehova, na kuabudu wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe ni mfalme. Twende wote Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, oh ni kila kitu kwangu, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, oh ni kila kitu kwangu. Come on. Oh Yahweh, ni kila kitu. Sema Bwana Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, uliomba bahari na mito, siku ya leo imeandikwa katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana. Tutakapomwinua mwana wa Adamu, ndipo tutakapotambua kile alichofanya na maisha. Jioni ya leo, usiku wa leo, sema na kuinua Bwana, sema na kuinua Bwana, sema na kuinua Bwana juu ya madhabahu ya kubarini, juu ya madhabahu ya kuzimu kwa barini. Nainua jina lako. Naamini Bwana wewe ni kila kitu. Naamini Bwana wewe ndio mwenye mamlaka. Wewe ndiye uliyepasua bahari kwa nguvu zako. Naamini Bwana 2026 kwa jina la Yesu umeshaandaa, umeshapasua bahari tayari kwa ajili ya maisha yangu. Piga makofi yako, omba. Hebu mwabudu Bwana sasa. Endelea kutangaza. Mwambie Baba, nina uhakika na wewe. Wewe ndio uliyopasua bahari. Nina uhakika na wewe. Wewe ndio uliyotengeneza njia. Nina uhakika na wewe. Naomba maiki yangu iongeze. Ramando sataya baba.
Reka baba sendeketa ya baba. Reba baba shandara baba. Ongeza uzito. Randa sata ya baba. Reka bando sete ya manda ya baba. Reka baba santaka pa ya baba. Omba katika jina la Yesu. Omba katika damu ya mwana kondoo. Resata ya bando sete. Reka baba. Ni wewe Bwana wa neema. Ni wewe Bwana wa rehema. Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wewe ndio tuliotegemea. Wewe ndio kinga yetu. Wewe ndio kinga yetu. Wewe ndio kinga yetu. Wewe ndio kinga yetu. Wewe ndio kila kitu Bwana. 2026 tunaamini Bwana wa rehema. Wewe uliopasua bahari, umeshapasua tayari. Baba tunaamini tena. Tuna matumaini na wewe. Tuna matumaini na wewe. Tuna matumaini na wewe. Hebu mwambie Baba, nina matumaini na wewe. Nina uhakika na wewe. Bahari haitasimama mbele yangu. Rasata ya baba. Baba anafanya njia. Omba kwa jina la Yesu. Ekamdara baba. Eshakata ya baba. Aliyopasua bahari. Aliyopasua bahari. Wana wa Israeli wakavuka. Biblia inasema ya kwamba yeye ni yule wa jana, leo na hata milele. Katika jina la Yesu. Ekamdara baba. Eshakata ya baba. Ekamdara baba. Ekamdara masata. Baba Mungu wa rehema, baada ya kuchekwa na watu, baada ya kukatisha tamaa na watu, majira yamefika sasa ambayo Bwana wa rehema, vita sio vya kwangu, vita ni vya Bwana. Vita sio vya kwangu, vita ni vya Bwana. Kichwa changu hakitakatwa, kichwa cha biashara, kichwa cha ndoa, kichwa cha kazi, kwa sababu Bwana rekandara baba. Bwana anatengeneza njia, Bwana anatengeneza njia, Bwana anatengeneza njia. Wewe Bwana wa rehema, ulipasua bahari kwa nguvu zako, ulipasua bahari kwa nguvu zako. Ninakuinua wewe Bwana uliyepasua bahari, na nikiamini Bwana hakuna bahari yoyote ekamdara baba 2026 itakayonizuia kwa jina la Yesu. Ipo Farao akaja na jeshi lake, akatamani kuwanyonga, akatamani kuwakata vichwa wana wa Israeli. Aliona walikwama kwenye bahari. Baba shakata ya baba. Omba, sema ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Bahari iliyonizuia 2025 inatangaza Baba, inatangaza jina lako, inatangaza jina lako ya kwamba ni wewe, ya kwamba ni wewe, ya kwamba ni wewe utakayopasua hiyo bahari 2026 ili mimi nivuke. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Haijalishi bahari ina nguvu gani, haijalishi hiyo bahari ina uwezo gani, lakini leo inatangaza vita sio vya kwangu, vita sio vya kwangu, vita sio vya kwangu. Ekamdara baba, sema kwa jina la Yesu, vita sio vya kwangu. Ingawa kuna wachawi, kuna waganga wananiwinda, wananifuatilia, wanahitaji nikate kichwa, wakate kichwa cha ndoa yangu, kichwa cha biashara, wanahitaji kunitenganisha kiwiliwili changu. Sema leo na kuamini Bwana, nina uhakika na wewe, nina uhakika na wewe. Haijalishi bali na nguvu gani, lakini nguvu yako inapasua 2026 kwa jina la Yesu. Omba kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kutangaza jina la aliye hai. Yeye ndiye atengenezaye njia pasipokuwa na njia. Yeye ndiye atengenezaye njia pasipokuwa na njia. Yeye ndiye mwanga, yeye ndio kila kitu. Omba mwanangu, omba, tangaza rasakata ya baba, esakata ya baba. Mtangaze Yesu, mtangaze Yesu, mtangaze Yesu, mtangaze Yesu. Tangaza jina lake. Yandarabasakata ekandarababa. Omba sasa, unasema ulipasua bahari kwa wana wa Israeli. Nina uhakika Baba utapasua bahari 2026 nami nitavuka. Omba sasa kwa namna ile, sema Baba, nina uhakika ulipasua bahari kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli. Nina uhakika 2026 bahari haitasimama mbele yangu kwa jina la Yesu. Bahari iliyozuia ndoa, bahari iliyozuia kazi, iliyozuia ajira, iliyozuia kufaulu, leo kwa jina la Yesu ninasema kwamba vita
sio vya kwangu, vita ni vya Bwana. Aliyepasua bahari wakati wa Musa, yeye yule anapasua tena. Ninamwamini Bwana, wewe ni mkubwa kuliko uchawi, uchawi wa familia, uchawi wa ukoo, uchawi wa ukoo, uchawi wa kabila. Wewe ni mkubwa, wewe ni uweza, wewe ni uweza, wewe ni kila kitu, wewe ni kila kitu. Sema naamini, nina uhakika, nina uhakika, nina uhakika, nina uhakika. Aliyepasua bahari ni Yesu Kristo, naye anapasua kwa ajili yangu, naye anapasua kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Omba kwa jina la Yesu. Ende na kutamka, ende na kutamka, bahari haitasimama. Endelea. Yeye aliyepasua bahari, yeye aliyepasua bahari wakati wa wana wa Israeli nao wakapata kupita. Mungu wa neno Adamu rakasekete rikaramandosha kapa rikaseketeria mandosha kapa rikaseketeria mandosha kapa. Bwana wa majeshi, uliifanya bahari, uliyegawanya yale maji, rakaseketeria mando, na jeshi la Farao likazama. Haijalishi nyuma yangu kuna jeshi la vichawi linalonifuata, Bwana anaenda kupasua. Haijalishi nyuma yangu kuna jeshi la kiganga linalonifuata, Bwana anaenda kuipasua hiyo bahari na wanaenda kuzama. Haijalishi nyuma yangu kuna jeshi la mizimu linalonifuata, Bwana anaenda kuipasua. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kwa nguvu yako kila vichwa vilivyokusanyika kunena mabaya kuhusu maisha yangu siku ya leo, sema Bwana, ninatangaza wewe uliovunja vile vichwa utavunja tena, vichwa vya nyangumi. Omba kwa jina la Yesu. Nyangumi ni madhabahu, nyangumi ni mamizimu, nyangumi ni mashetani, yale ambayo wale waliotuunga wakafanya nguvu, wakajiweka nguvu, wakajiweka mbele yako ili wakuzuie. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Sema Baba, ulivunja vichwa vyao. Sema tena, naamini utavunja vichwa vya wote ambao waliosimama mbele yangu, utavunja vichwa vya wote ambao waliosimama mbele yangu, ili nisiachiliwe, ili nisiolewe, ili nisiendelee, ili nisifaulu. Utavipasua vichwa vyao, kila nyangumi za kichawi, kila nyangumi, roza marini, wakuu wa marini, nguvu za kusema. Bwana Yesu, mwaka huu 2026 ninatangaza vichwa vyao vinakanyangwa na wewe Yesu. Vikanyange Baba, na kuamini wewe ni kila kitu, ulivyotenda mwaka jana, mwaka juzi, miaka iliyopita, hata leo unatenda tena. Namwamini Yesu mbele ya madhabahu ya ukoo wetu, mbele ya madhabahu ya ukoo wa baba, ukoo wa mama, ukoo wa baba, ukoo wa mama, ukoo wa mwanamume aliyonioa, ukoo wa mwanamke niliyomwoa. Haya madhabahu, Yesu wa neema anawakanyanga, anawapasua. Ninaamini Bwana, wewe ni kila kitu. Sikubaliane nao. Maisha yangu sio ya kwao, ni ya Yesu. Kwa jina la Yesu, Bwana Yesu, nakutegemea. Wakanyange Baba. Imeandikwa katika Zaburi ya 64, Bwana anasema kwa msaada wa Bwana nasi tutenda makuu, naye Bwana hata wakanyanga watesi wetu. Leo Baba, ninakuabudu wewe ambaye ulioketi juu ya mamlaka yote, juu ya mamlaka ya baridi,